Senior Dave TV. Yes, my great people, God is good all the time and all the time, guys. Mimi nitasema bado tunaendelea kusukuma, mkiangalia tuko kwa maji na bado tunatafuta hawa watu. Although guys mazee, sasa hivi niko na kama kiki kimoja, moja ilianguka kwa maji guys. Paka nasikia nimechanganyikiwa. Tuko na ofisa Mark hapa. Na vile mnaona guys, huku mambo inaendelea kuwakawaka kwa sababu ni kama hao watu washa notice tuko huku. Kwa sababu ukiangalia mpaka mawimbi inakuja kukuja. Eh? Mpaka inafika pahali tunachanganyikiwa. But ile kitu nitasema guys, bado tunaendelea kuomba. Although ule kijana tuliweza kuokoa jana, walienda na pasta kwa room yao. Na sisi tukarauka hapa na Mr. Mark. Mr. Mark? Yes. Utaambia watu nini? Wah. Mimi I'm confused. Na vile nilisema jana, yes. Moyo haijatulia. Yes. Bado niko na wasiwasi. Yes. Kwa maana kitu yenye nafanyika, sijielewi. Wacha yes, mimi nikuambie Mr. Mark, yes. Nimechanganyikiwa kwa sababu unaona tulikuja na microphone bill. Yes. Sasa imebaki moja. Hii microphone moja ni 50,000. Sasa mimi nachanganyikiwa na shida. Kwani shetani ana mamlaka kama gani hii anataka kumix watu ametuumiza tukirudi Nairobi hatuna kitu. Remember kitu yenye tunafanya ni kitu ambayo shetani ndio ilifanya. Ikafanyika. Yes. Sasa hatutarajii mazuri. Na mpaka tupitie hayo yote. Lazima tupitie hayo yote. Aha. Ndiyo, na ninakwambia usikue na wasiwasi. Nimeamini. Kwa maana Mungu atasimama na wewe. Atatupenda. Na atazidi kusimama na sisi. Kweli. Katika hii harakati yote ya mishoni yetu, mimi siogopi. Yes. Na bali pia sina mengi sana yenye naweza sema. Naomba tu Mungu au wapendwa wetu wapatikane tuwaweze kuokoka. Mimi nakwambia nasikia nimestuka sana. Sijui mnasemaje kaka? Naongea na nani huyu? Moses. Yes. Yeah. Toka wapi Moses? Mimi? Kwetu ni Kitui. Na wewe? Naitwa Johnny. Unanijua? Nakujua. Naitwa nani? Yeah. Naitwa nani? Senior Ndefu. Yes, nimekuja kuokoa wenzetu wako huko. Naitwa nani? Wewe nilikuona. Wapi? Wapi hapo? Sijui. Simnakuanga siji YouTube ama ni wapi? Tunakuanga TikTok, YouTube, Facebook na mabatanga hapo. Umekuja la hapa. Nini mmekuja la? Mnatoka huku? Huku ndio kwenu. Huku ni Kitui. Wetu ni Ukambani. Huku ni Kubaya bro. Kuna waganga wengi sana. Ukambani kupiga tu kurudika. Huku kuna waganga wengi huko. Huku tumekunja kuokoa waganga hapo. Gogo? Kuna watu wetu walibebwa na maji wakaletwa huku. Aje? Walibebwa na waganga. Waganga. Kujionea. Eh? Unaweza tufuata mtajionea mengi. Kweli? Tunaingia leo tuone. Lakini sitaki muumizwe bana. Sitaki muumizwe, Juu ya nini? Unaona maji inakuja tu hapa kwa wingi pahali tupo. Kuna mashetani iko huku ndio tunajaribu kuona venye itakuwa. Si ni sawa? Yeah, so my great fans, as you can see, watu pia wanajibamba huku lakini pia tunajaribu tuone kama tutaweza kupatana na hawa watu kwa sababu walisema wako baharini. Tunaomba hata pastor na I think pahali hapo ni kuomba wanaomba. Hata nikiangalia ni kama nimeanza kumuona. Kwa sababu tulikuwa tumeangalia tupatane huku kwa sababu waliniambia lazima wafanyie kijana delivery ndio pia akuje kutuonyesha kule hawa watu wanakuanga. Unajua huyu kijana ako na a lot of more information zenye sisi hata tujaribu vipi hatutaweza kuzijua. My guys, mimi nitawaeka bumper to bumper mpaka mjue ni nini inaendelea huku. Tuko salama. Kiangalia Mr. Mark, champea kwa salama, pia champea kwa pale. Nimemwambia sikuje huku anaweza bebwa na maji wakiwa na Anita wamepumzika pale. So guys, for now the update ni tuko salama kabisa na pia tunaomba God aweze kutuprotect, tukuja tukiwa wazima na pia tuweze kuokoa hawa akina Frederick. Tumejaribu kuzunguka na hatusimami Mr. Mark, eh? Lazima tujaribu juhudi chini. Uone kama hawa watu maybe wana swim. Unajua nilisikia ule kijana akitustua alisema hawa watu wanakujaga wana swim. Mchana wanaenda mashimoni. Wanaenda kwa sababu wamerogwa. Unaona? So sijui kama Frederick, Jeremy wako hivyo lakini tutajua kila kitu. Kwa sasa. So nimeona pasta. Umemuona pale? Moja vile tumefika hapa. Nimeona kama dia ule. Si wao pale ni kama wanatutafuta. Kweli? Walisema ule kijana mwenye waliokoa walikuwa wanaenda na yeye katika madhabihu aende aombewe kama ndio wale uone. Najua ni kama hawatuoni. Itakuwa vipi huyu jamaa mwenye ameokoka pia? Sijui
hata ndio hawa naona eh hawako wameniona eh ndio hawa. So my guys, as you can see, Pastor ndio hawa nakuja. Wacha wafike watuambie njia ni gani. Mr. Mark, huku ni kubaya. Tunataka maombi sana huku. Maji watu wangu. Naona mimi naongea Kiswahili. Sasa huku ni kuongea Kiswahili ya Mombasa. Ama ni aje? Yes, lazima tujaribu tuone. Si unaona ndio hawa pastor hawa. Maji huku ni mengi guys, as you can see, but we have to give you everything. Tuambie venye kunaendelea na tuambie the find out zenye tunaweza kuzipata huku. So you guys, langu ni kukuambia tu utulie, usikue na haraka, usikue mtu wabaya anaboeka, na pia ukue mtu sababu by the end of the day hawa watu lazima tutawangamiza wote na lazima. In the name of Jesus, the Father and the Holy Spirit. Sababu mambo iko hivyo. Unaona vile maji inakuja kwa wingi hapa. Ama watu wanajua tuko hapa? Eh? Sasa wanajifichanga huku Mr. Mark, eh? Hapa ndio wanajificha. Wacha wacha tusikie venye itakuwa. So my guys, as you can see, watu wana huku pia nimesikia kuna majini mingi sana guys, sababu hii ndio masimu zao. Hmm? Ndio masimu zao hizi. Si unaona kama ule unaweza ona ni mtu upate sio mtu. Hebu angalia, angalia. Eh? Unaweza ona ni mtu upate sio mtu guys. So mimi naweza nikasema yes. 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 Pastor, mko vipi? Tuko salama kabisa. Eh, tumekuja kuongojea hapa tukasema hata sasa tuko live pale. Okay. Yes. Thank you very much. We are very grateful. Yes. Yes, although kumbuka jana vile kulienda, mic yangu iliharibika ndio hii. Eh, si ule jamaa alinivuruta. Nikalala nayo. In the time of your process, lakini najua Mungu atatenda. Na najua Mungu atafungua milango. Sasa sasa hii tuko na scarcity ya hizo vitu. Najua tumeshukuru na nataka kupea huyu nafasi aeleze vizuri juu ya huyu. Yes. Jambo la kwanza tunasema ni asante. Amen. Kwa vile ambavyo Mungu alitupandikisha kupata huyu kijana. Yes, kijana. Ni kijana tumeona ni kijana mzuri kabisa. Ni kijana mzuri, ana maneno. Yes, yes. Na pia sisi tunaomba Mungu sana kwa sababu kuokoa roho kama hii moja. Yes. Malaika biguni wameshangilia. Yes. Na inajua kwamba Mungu atakuacha bila. Hawezi kukubali ukuja hapa vyombo vya kazi vialibike. Na kuachilia na hii maiki moja tu hivi yenye imeharibika. Mungu atakupatia maiki nyingine. Asante. Sababu ni Mungu wa mapendo na unafanya kazi yake. Jana tumeongea na yeye. Yes. Ameniambia yeye yuko tayari kapiza kuokoka, tulienda tukamuombea. Yes. Tukamfanyia deliverance pale kwa room mahali ambapo tunalala. Yes. Na tukamshauri jambo la kwanza, kwa sababu anaweza nyoa hii manywele. Yes. Maana hii manywele ukiangalia ni ya waganga tu. Ndio hizi roho zisimvute sabahari tena. Yeye amekubali kunyoa. Amekubali kumpokea Yesu Kristo. Anasema kwamba yuko tayari. Hallelujah. Yeah. Amen. Na akatuambia anataka hata ametusumbua sana asubuhi. Eh. Anataka kukuona, atuone tu huyu mwenye amepanya aweze kupatikana. Sasa unaweza msalimia baba. Thank you man. Yeah. Tuko hapa kuwaokoa. Walio huku wanafanya ile mambo hawastahili kufanya. Karibu sana kwa Yesu. Kwa Yesu kuna amani, kuna kila kitu ambacho unataka. Kuna vitu zingine pia alitupatia siri mingi sana. Yes. Alitupatia siri huko baharini. Yes. Na akatuambia mashimo. Unajua jana angesema, maana alituambia kuna kiapo walipewa. Yes. Kuna kiapo walipewa wasitoe siri. Yes. Sasa ametupatia siri zote tulimhoji usiku mzima. Yes. Unajua kila mahali, na akatuambia kando na hiyo binadamu. Hata damu ya binadamu. Na kando na hiyo akatuambia atatupeleka mashimo yote. Yote mali ama mababu wako, majini ziko pale zinaonekananga. Na tukamwambia na sisi tujua tuko tayari. Acha tuombe basi. Yeye tutaomba. Na hata hivyo pia alikuwa amesema kuja pande hii uonekane. Uonekane. Alituambia na azikae bali na sisi maka mgeti katikati. Na watu usiku. Yeye venye yako anaweza lala na mwanamume na mwanamke. Kuna venye wanafanya. Akifika kwangu anatan kuwa mwanamke. Yes. Na akienda kwa mwanamke yes. Ni mtu mmoja. Yes.
na akilala na mtu akilala na mtu, baraka inatoka kwa huyo, nyota inaenda kila kitu, ana kibali chao, kibali chao yote. Anaweza ngeuka akakuwa mumbwa na akatembea mapaka na akatembea, yani anaweza ngeuka akakuwa umbwa, anaweza ngeuka akakuwa paka na akatugundisha ruka za baharini. Unaona sasa kizuri yangu hata imeanza kubadilika bwana, yangu imebadilisha kamwe. Na hata wacha nikwambie pia amesema venye unamuona hivi, wakati wameenda wanarushanga ring kwa barabara, kwa barabara na ndio maana magari zinaanguka. Sawa, wakiona kuna mtu wa Mungu wa ukweli ndani ya gari hawawezi kunywa hiyo damu. Ya pili, hata baharini wanaua watu, hata wakati sasa hivi unaona watu wanacheza lazima utapata kwa wiki lazima waende na mtu mmoja ama wawili. Hata mmoja. Ulisikia hiyo ni siku kwa siku. Kwa wiki ni wengi wanaweza aenda. Na tena kwa wiki wanaweza kuwa watu wengi zaidi. Na unaingia tu hivi na utajulikana umekuwa umepotea. Na tena kwa anga. Si hata hapa Kenya peke yake. Wana sana sana kuna mandege mingi zinapotea kwa anga, zinaingia ndani ya maji. Hiyo ni vitu ambayo wanakula. Hata masuo wanaangushanga. Ingine wanasema hii mambo ya CS inafanywa wamama. Mungu hana hiyo mpango. Wakati wamama wanakatwa hivi, wanalambanga hizo madamu kwa sababu mtu akienda kujifungua anafaa afungue kwa normal way. Na unaona siku hizi wamama, mpaka wamama wanapenda CS. So alituambia siri. Wakati mama ako na hiyo ako mjawazito, wanalala na yeye. Sasa hiyo shida zao, complication. So inafaa mama wakati wanaenda kujifungua, hiyo ni wakati wanafaa wakuwe karibu na pasta wa ukweli. Na kuna mama anatuahidia ya kwamba kuna mama atafanyiwa CS. Na natangaza katika jina la Yesu Kristo. Tunafunga milango ya CS in Jesus name. Tunafunga milango ya CS. Tunafunga milango ya CS in the mighty name of Jesus Christ. Hiyo damu ambayo wanakunywa ifike mwisho in Jesus name. Tunavunja hiyo mlango. Hata kama kuna mama anatuona na anaenda CS, aidha tutafute tuombe na yeye ama tafute pasa wa ukweli. Na hiyo shida ishe. Wanasema mimi sijawahi ona, lakini wanasema huwa wanalamba. In the name of Jesus Christ. Mtoto wadogo. Pasa ombea yeye, ombea hapa. Baba katika jina la Yesu Kristo. Inaanza kufunja maroho ya sieza. Maroho yote ya kamata watu. Maroho yote ya kufunga watu. Unaenda kufunja right now. Unaachilia moto. Unafungua katika jina la Yesu. Unafunja kila vifungo vyote right now. In the mighty name of Jesus. Tunaachilia moto right now. Right now. Na wanasema hata kama utakuwa umebaki na hiyo pesa bila kutoa sadaka, bado hiyo shida yako itaisha. Tunasema in the mighty name of Jesus Christ. Mambo ya kufunga sadaka ya watu, mambo ya kufunga roho ya watu. Power fire! Power fire! Power fire! Power fire! Haya, bado tunaendelea kuvunja hizo vitu. Pia alisema watu wengi wanapinganga hata maombi yetu. Kwanza hata tangu tukuje hapa au ndio waliharibu hiyo nini? Hiyo kitu au ndio waliharibu? Ninyi mliharibu maisha yangu. Hata hiyo gari ilikuwa imesimama masaa 3. Wengine waliimba nikisema nikukuja. Hebu tueleze bana, mlifanyaje? Yes. Tulipoteza kipaza sauti chake na kupoteza nguvu zote za hiyo mashine. Ndio maana ile ya kwanza ikaibiwa na simu ya ofisa ikaibiwa. Hata ofisa ana simu. Hata imagine tukikuja Mombasa tulishikwa, gari letu lilishikwa mpaka mimi na pasa tukapiga kelele. Haya, siku ile tuliingia hapa ya kwanza tukapata matatu tena imeshikwa ni nyinyi. Baba katika jina la Yesu Kristo. Baba achilia nguvu mpya. Baba achilia anga mpya. Tunavunja madhabahu. Tunavunja madhabahu ya giza.
tunafungwa kila mtu ambaye iko kwa ibari maroza giza haina uwezo haina mamlaka. Watu wote ambao wamefungwa Mombasa hawawezi enda nyumbani. Tunafungwanga yao in the name of the Lord. Amesema pia kuna sadaka wanatoa kwa iba kwa madhabahu. Hiyo sadaka ni damu. Aleta mkono. Hiyo sadaka ambaye mnachukua kwa ibari. Pa fire. Toa yote. Wacha waone. Toa yote. Wacha ionekane. Wacha kujificha. Toa yote. Hizo ni nini sasa? Unaona ni green. Unaona? So kuna vitu story mingi ambazo zingine hatuwezi sema. Kuna watu wanaanza tumia uzo ujanja usumbua wengine. Mwenye anataka kujua huyu atatoa namba yake na ataongea na watu kwa mfano mtu anaweza kuwa na shida. Hata anaweza kumpeleka live huyo mtu. Huyu jamaa anafaa live. Akona siri mingi. Yes. Kwa hivyo tumeshukuru na bado tunaendelea kuombea. Nimefurahi sana na Pastor Joshua. Tena kuna ingine aliona. Wacha nikuambie. Yes. Mungu anataka kila mtu afanye kazi. Alikuambia mambo ya Freddy na Jeremy. Freddy na ukiangalia akona siri. Yeah. Siri kubwa. Freddy yako wapi? Yupo katikati ya maji. Katikati ya nini? Ya maji. Imayaku. Katikati ya maji ya Imayaku. Imayaku. Yako. Siko naambia yako ni kutufunga alikuwa anatufunga. Ni kutufunga alikuwa anatumoja walimekula kiapo. Tumepaza kumuombea kadhalika hizo madamu. Yaweze kutuelezea ukweli. Na amesema pia ukimwacha hata yeye atakulwa kwa sababu sasa ametoa siri atauliwa. So huyu kijana tutamjua namna gani? Tutakuta ile njia huku atauliwa. Atauliwa. Kwani ni wapi? Nakaa Tanzania mimi. Umjangie pesa aende Tanzania kwao. Huyu jamaa anafaa aende Tanzania. Ah, pewe pesa aende Tanzania. Kwa sababu ulisema mdozi wako, mdozi alikuiba akakuja akaku. Unaweza tuonyesha kwenye hao wengine wako. Ama Freddy wako. Unaweza tuonyesha wenzako mali wako. Mateka wenzako. Mateka wapo katikati. Yeah. Na kuna wale walio baadhi yao wapo katika ufuo wa bahari. Unaweza tupeleka mali wako tafadhali? Ndio. Yeah. Sawa. Wacha tuonyeshe kule wako. Jaribu kabisa senior. Yes. Huyu jamaa aende Mombasa. Kumbe alichukuliwa akiwa mdogo. Si yeye shetani. Yeah. Shetani yako ndani yake. Kila mtu aende asome kitabu cha Exodus 7. Inasema Mungu alifanya Musa akue Mungu. Kumbe shetani pia aliweza fanya mtu akue nani? Akue shetani. Kuna majini ndio mtumishi wa Mungu. Yes. Ndio. Yesu akasema katikati yenu kuna shetani. Yes. Judas hakuwa shetani, lakini shetani alikuwa ndani ya Judas. Yes. Yeah. Nimeamini kuna Mungu. Amen. Kuna Mungu mbinguni. Nimeamini. Yes. Yeah. Kuna Mungu na Mungu atafanya mambo mengi sana. Amen. Kuna Mungu mbinguni. Yesu anaenda kuokoa watu wake. Amen. Na tumekuja hapa papa sio watu waweze kuokolewa. Na Pastor Elijah hakuna kuchoka. Yes. Hakuna kuongoa hata kama ni saa ngapi. Ametenda wema. Yesu. Hao wote wamekuja kusimu ama hao pia ni majini? Kuna bila huwa mnawakamata. Ndio. Eh. Wakiwa hivyo wakienjoy. Ah, wakiwa katikati ya maji. Mnawakamata. Ndio. Mnawakamata gaje? Eh. Tunachanganya wake kwa waume. Wale kwa waume. Oh. Sasa mnawakamatia hapo. Wengine mna meza na maji. Mbona unasikia mtu amekuja kushimwa amekosekana? Amekosekana. Si unasikia kuna mwingine amekosekana? Jana mimi nilishuka watu wakitafuta mtu. Kulikuwa na mtoto alienda. Sisi kama walipata, sisi tulitoka. Sisi kama walipata mtu. Sasa kingine vizidi watu wakae kwa Mungu. Na ile kipindi kinaoneshana utukufu wa Mungu. Na tusipende raha sana. Hapana, tusipende. Shetani huwa anaenda penye kuna raha na anachukua mtu anachukua. Yes. Kwa hivyo tujipange kabisa. Hii ndio chakula yenu hii. Hii. Jana sasa
wao wanakunywa madamu. Katika hii eneo muli nini mnaendanga sio umpea kitu. Mulifika uko na ulisema una wazazi? Sina wazazi. Hauna wazazi? Na ulitoka eneo gani? Kutoka eneo la Tanzania. Eneo la Tanzania. Wakati ambapo ulichukuliwa ulikuwa na miaka mingapi wakati huyo tajiri wako alikuleta huku? Ulikuwa na miaka mingapi? 9. Ulikuwa na miaka 9. Ulipata nafasi ya kujiunga katika shule? Sasa huko alikuweka, alikwanza alikupeleka kwake? Alinipeleka kwake. Then what happened next? Akaanza kunitumia kuniambia kadhaa wa kadhaa. Kama gani? Kadhaa kama gani? Aliniambia kuwa atanipa kazi. Wakati nikimuuliza ni kazi gani atakayonipa, aliniambia mimi nisijali, nitaona tu. Na nitajua ni kazi gani ambayo ninafanya. Na huyu tajiri alikuwa na familia? Tajiri? Ndio. Na watoto? So alikuwa anakutumia kama mjakazi? Then ikafikia vipi ukapatikana sasa huku? Huku waliniuza. Walikuuza? Kama katolewa kama kafara? Mama alitolewa kafara. Ndio. Masaa kama hii umepata uokovu. Na ukiwa umepata uokovu, hapa tunataka uweze kufunza watu wengine. Nanielewa? Nini ungependa kuambia watu rika yako, wenye wako rika yako, na wengine pia ambao maybe hawajapitia hii lakini maybe wako katika harakati ya kupitia hii, iwapo wanakutazama? Hivi ninavyoeleza mimi kikwangu mimi ni kuwa kijana yote ama mtoto yote, yeyote utakayemwona ila ni barabarani ama ni karibu na nyumbani, usitubutu wala kukubali atakachokupatia wala atakachokuambia katika mdomo wake. Ukikubali mbeleni itakuja kuwa mashaka kwako na tabu. Utajuta kwa nini ulikubali shughuli hiyo, na sio shughuli nzuri ya kufanya. Nilichokiona mimi nimesikitika sana, na singependa pia kuendelea na hiyo shughuli juu ni mbaya sana. Ndio. So wakati ambapo ulichukuliwa kwa mara ya kwanza? Ndio. Nataka utusimulie hadithi. Ulijipata baharini mara ya kwanza ama ulipelekwa msituni? Kwa maana kitu yenye bado inanichanganya, hii penye ulipelekwa ni uganga ama ni mambo ya Illuminati? Huo ni mchanganyiko wa uganga hadi Illuminati ndani. Uganga na Illuminati inaenda pamoja? Sasa kwanza ulipelekwa msituni ama ulikuja baharini direct? Walinileta msituni kwanza. Alafu wakanitoa wakaniingiza katikati ya bahari. Unaweza kutuambia siri iliyoko msituni na siri iliyoko kwenye bahari? Ndiyo. Tuelezee ya msituni. Ya msituni, kitu cha kwanza, msitu una na wanyama hatari hatari. Sio simba, sio nyoka. Na nyinyi mnakopa aje? How do you cope with that? Wanyama, kwa maana mnatuambia kuna ni mtu amezikwa hapa hivi. Ndio. Huyo ni mtu. Anazika hapa. Ndio. Pana hiyo ni gunia. Hiyo ni nini tu yenye imebeba mchanga? Hapana. Sasa umesema nyinyi mnakaaje na wanyama msituni na hata kwenye bahari kuna wanyama tofauti tofauti? Ndio. Wanaishi kwenye bahari? Ndio. Inafikaje mnaishi na hizi vitu? Mnawafanyia nini? Tunawapa wafu waliokufa. Tunawapa wafu waliokufa. Tuliwatoa kafara akiwa baharini. Ndio. Tunawapa ndio hao nao wanakula. Wanakaa na tulia. Sina damu ya Yesu. Inaweka watu.
Ungependa kuokoka na venye umeokoka? Ndiyo. Umefurahia? Nimefurahi sana. Ni nini umeona tofauti? Nipo katika dunia nyingine. Namshukuru Mungu hivi kuanzia sasa nitaanza kumuabudu Mungu wangu. Umeamini kuwa kuna Mungu? Ndiyo. Nimeamini. Nimeamini na nilikuwa natamani sana kujua kwamba kuna Mungu. Na sasa hawa mnaishi hadi kwenye bahari. Hawa kwenye bahari sasa. Najiuliza kwa maana haya ni maji yote. Pale sienu ama kwenye mnaishi ndio wapi? Kwenye sasa hao wenye sasa wakubwa, kuna wakubwa kuliko? Ndiyo.